Today I'm a very, very happy guy. Last week we were in pain and despair. We still are, but we thank God that God has provided. Today in the morning we were able to provide some relief to some families who are affected by the floods. Thank you for everybody who gave into this initiative. You made our pain to become your pain. And for some of us, some of the families who lost their loved ones, they may never bring them back, but at least now they've been encouraged by the body of Christ. And if I may quote another sister of mine who is from a different faith, who's a Muslim, who said that, "I may not understand what it means to follow Christ, but I've seen people who serve him and I've fallen in love with that." So let's just keep doing what we're doing. We are so grateful. And for everybody who supported these families down here, we just say thank you. I don't have much to say, but may God bless you. Thank you. Mimi kwa majina naitwa Masingo. Mimi ni mkaaji wa pandani ya kijiji hapa Lindi. Sababu ya maji mvua bila ambavyo imekuja imekuja na maji mengi. Inasumbua watu kwa na usingizi. Vitu zao zimeharibiwa na maji. Sasa na maisha tena vile vile nayo inataka naisonga. Sasa mimi nashukuru kwa watu wa CBCK kwa kuwa wamekuja kututembelea kama majirani. Wameshuhudia yale ambayo yaliyotokea. Nyumba zetu kweli yenyewe kuroa maji zilikuwa zimeloa. Nao wamejitolea kwa msaada, wametupea malazi na chakula kiasi ya kukula. Sasa hiyo ni shukrani kwa hao, na tunaomba kwa hao wafadhili hata wanaweza kaza mkono kidogo, sababu tuko wengi. Kama mmoja amepata, sasa inakuwa tena marumbano. Lakini wafadhili wote tena wanaweza kuunga mkono kwa kusaidia. Tutashukuru. Kwa majina naitwa Nancy Shitiha, nikiwa mkaaji wa Kibera, kijiji yangu ikiitwa Kisumu ndogo. Mali naishi, nimekaa hapo zaidi ya miaka 20. Na tangu nikae hapo, sijawahi ona maji kifika kwangu. Lakini raundi hii, chenye niliona, macho yangu haikuamini, na sidhani kama hiyo picha itatoka kwa macho. Sababu wale vijana ambao walienda na mapikipiki, mimi mwenyewe nilijaribu kushout zikiwa pikipiki tano kwa maji. Nikajaribu kuitana kisiwa mmoja ni jirani yao kwa sijaiona. Na ile wakati ninawaelezea, na washout na maji inanipiga ndani ya nyumba. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu aliniacha hai, familia yangu iko salama, although masaibu ya hapa na hapa. Wakati nimeelezewa kukuja hapa, nimeshukuru. Nimeona kuna mattress, nimepewa unga, nina watoto. Watasaidika.